angebaki na uwashake fulani yule kwa sasa hizi kaweka kokoto kokoto mwanzo hapana big bwana ile kokoto alijanyoka bwana hakuna mkono tushinda ipe mwanzo mkono mimi nitashindana na wewe na mkokoto mimi mwanzo tumchane uwe big mimi kuchana mimi so chawa big mimi nakuchana tu ile kokoto tumepigwa hizi engo zijazingatiwa kwani unitoa maeke engo amna hizo niambia watu kama juku engo lizumu mwana engo big mnaliona big ile aliko liti big sio la moto ile big hapana lijanyoka black angalia la kwangu big sio kwa ubaya mkono na jaa umeona ile alijaoko bado utasema kama labda alijaoka hata likiozo big nitaenda mbali sana ili tutapishana na sia wewe acha watu nyama basi tutoa jisivyo kwenda kwa rao mbona unaona la biashara ili imeozwa unaziona engo za juu unaziona big hao watu liangalia la kwa pale zoom unaliona big za juu sisi kwapi hata zingatia engo huko ndani kuna timu kiba kama mna timu kiba huko bonde gang wewe bagi ikozi wana kutafuta big na ili kokoto kama uliliosha walikokuwa nakupeleka ni kupeleka huku kwenye ni kokoto la kikongo na ngai hili tunasema linapiga yope ni kokoto na ngai bigi yani hili linakaa mwezi alichoki yani hili linapiga yope kokoto fulani hivi la kiwaki kule mboga na okoto hata sipopoa na wewe mwezi sauzi wa kushindana naye.